Terea mariare mutukenie kai moto kai vito kai moto ora tarie ne posia kai vito ne gongonda mere moyo tota ta como inera sigobo na shonye posia kai vito sashinaga sogetara magogona magino bereake naide toge ko goyagera nekunenya soriore toata ta como inera tuibonye boshiagai vito toshinaga togetwara magogona magino bereake naide toge ko goyagera nekumenya soriore twahata takomoinera uga kai motoe kai vito kai motoe oriatarie todo ne bosia kai vito ne gogona irengoya twahata takomoinera twegobo onye bosia kai vito twashinaga irewira arema tonyorora yamamenye wode mo roa modo ohorete nimbore totire naigai yaukobo uganyebo ebo shiagai vito twashinaga ireoira arema tonyorora mamenye wode mo roa modo ohorete nimbore totire naigai kai moto kai vito kai moto ora tarie todo ne bosia kai vito ne godona mirimboya ta como inera sui gobo beni hadadi ne anereya paranema samaria nakeabu ne ataraira Madari, Omolore, Beni Hadadi, Meanereire, Paranema, Samaria, Nake Ahabu, Meataraire, Waymanari.
Adoroaga na barathi Nitana guoko Nitana guoko Nitui wega Otire hende Otire hende Dohotoka Wenewe gai Wakere maine Manowe gai Karaganu Mekekerito Mekekerito Dekore magai Mwabi waka Dore mago Medanderera Medanderera Dekere maine Soto aneho Otanagi Tiga kuga Jesu We mwadakwa Kumatwamenyana nawe Niye bigerira Nijeke ya maodo Maikena manene Ukagegia kora yako Wadani Kukwa bararia roshinde Jetaya kiroko Kukwa bararia modenya Buruaria getswaba Kukwa bararia warinde Moroni wa Juda Nyugegetie kora yako Buhotete koro Kukwa bararia Roshinde Jataya kiroko Kukwa bararia modenya Buruwa yagetswaba Kukwa bararia warinde Moroni wa Juda Nyugegetie koro yako Buhotete koro yako. Tukae tafadhali, tukae tafadhali. Kwa sababu hawa wanaume ni wengi, ni zaidi ya 500. Kwa hivyo tutajaribu kufanya haraka kwa sababu tuna ibada ingine ambayo itachukua muda. Vile tutakavyofanya, tukiwaita pa achitikonare, mnakuja, mnasimama, you go around the altar. So we need clergy, wakina Munyika na wengine, show them how to go around the altar. And then I will say the words of commissioning you. And then I will come, me personally, nikiwasalimia, ndivyo nimesema maua yaondolewe. Alafu mnapiga magoti. Nikikusalimu unapiga magoti. Unaelewa? Nikikusalimia unapiga magoti. Ukipiga magoti, archdiaconary chaplain atakuja awaombe. Alafu mtaotoka sasa mwende pale ili mkute wale ambao wanafunga tai. Ule wothe reu ruta tai yaku to ni kuohwo. Arume aria batongoragia kama diocese mwagiro ni gukorwo harenu mukivanga uria mukuha thuri ya tai tafadhali, so that now the service can start very fast. Na kusiwe makerere kwa sababu mkifungwa tai wengine watakuwa wanakuja, mkifungwa tai wengine wanakuja. Tuko pamoja? So now can we have the chairman and the coordinator presenting? Alio the maramuro simameni. Alio the maramuro simameni. Na muwe na program zenyu tafadhali. Father in God, we present you these candidates who are willing to be enrolled as members of Kenya Anglican Men Association. Take care that these men who you are presenting to us have been well instructed in the objectives, purposes, and functions of KAMA, and are fully communicants of the Anglican Church of Kenya, and are members recommended as of good character by their respective local churches, committees, and parish councils, and are committed